Falipupa wengi walinipitisha, akapita Mboni pale. Mboni alipopita akaimba jimbo la Mbili ya Beli. Nangi nai Robi. Fali akasema huyu mwenzangu. Kumbe akujua kama Mboni. Akaja yule Samuel Eto. Mboni akasema simwachi. Akasema kwa Kiingereza. Akajifanya Mboni mwa Amerika. Mboni alichojifanya ujanja uliomfanya Eto amkubali Mboni ni mmoja. Akajipigisha simu, kumbe anapiga Voda. Unanipa hela? Leta baba asute irudiki nyuma. Mboni alichokifanya akajifanya kama hey, hey Pididi. Pididi. Where's the snob? Snob dog dog. Eto akajua huyu kama anachukuliwa na kina snob. Basi huyu ndo ananifaa. Mboni aka eating again. Lakini kiukweli naiomba familia ya wanatanga mama Mboni kazao. Mboni ukimwona ni kama chai ya kahawa. Unajua kahawa huwezi kujua asubuhi ina ladha gani. Mboni you are very eating some food. Mboni you are very clearing forward. Mboni you are very special. Na Mboni sio yule mwanamke kila siku 10,000 baby voucher. Yeye anazaga na milioni 4. Unajua tumefiwa Tanga kolongo. Una milioni 60 hapo. Unaona sio? Ulimpendea nini? Goodbye.